pale yele inabaki hapa ni kuleta viwanda hapa, kufanya kitu inaitwa value addition kwa bidhaa ambazo zinatoka mashambani, ili wakulima waje kupata pesa mingi zaidi kwa ile ni kujasho yao. Sawa sawa, ndio sababu sisi tumesema each county one county one product, one county one county one county one county. Tutaleta kiwanda ambayo inafanya value addition kwa ile bidhaa ambazo zinatoka mashambani ambazo zinaletwa kwa masoko hapa. Sawa sawa, kama zile mboga eh, zile zingine zote ambazo zinakuja hapo, viazi na kadhalika, kufanyiwa processing. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono, nione kwa mkono hapo. Haya, kwa upande ingine, kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kuingia primary secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Kuna karo tena? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Alafu vile vile tumesema wakimaliza masomo yao, najua hapa vijana wengi hawana kazi, sio? Vijana hawana kazi. Nataka kutafutia vijana ajira pale ambao wao wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Nataka kusukuma wilbaro. Mekataa wilbaro? Ngapi mekataa wilbaro, nione kwa mkono. Mwambie hao ya kwamba wilbaro wapeleke Sugoi. Wapeleke wapi? Wapeleke wapi? Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, wale wanataka wenyewe, tunaanza hazina mpya pale ambao wanaweza kwenda kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa, tumeleta vizuri interest free loan kwa vijana. Tutasaidia wale watu wa jua kali. Jua kali, sawa sawa, jua kali tutawasaidia, na hata wale watu wa nini, wale watu wa bodaboda, wa bodaboda tutawapatia pesa ambayo gharama yake iko chini, na vile vile kuwafundisha